Nimemaliza grade 8, sikutoboa kwenda sekondari kulingana na do haikupatikana, mzaa kauza ng'ombe. So nilimaliza shule nikarudi nikakaa mtaa. After 3 months nikatoka nikaenda Ugunja kwa bro wangu, kanitafutia kazi kwa Adwea. Nilienda wakaniambia bado mimi ni mwangu, siwezi beba simiti, siwezi beba mabati. Nairobi job ile nafanya ni ile ya kinyozi. Napata marupurupu, nanunua na nguo, niko na sister yangu kwa nyumba, namlipia school fees, niko pia na wife, lazima kule. Kuna siku nilikuwa kwa chama, nikakopesha 25,000, kinunua nyumba pale nafanya job sahi. Ale, walinipatia mwaka moja, kini before mwaka ishe, nilichukia nimelipa hiyo do. Before atifike mwezi wa nane. Mimi kwa maisha yangu kitu moja tu peke yake, why nileta down the first story. Ah, mimi mwenyewe kwa wafanyikazi wangu watatu. Mali iliisha lakini nafaa ni kweni 18,000 na kuwalipa lakini ni kwa 9,000. Sijawahi kuwa na bilio na sijawahi kuwa na pressure ya mtu. Hata ya loan nilikuwa nayo ya chama. Sasa ile bili nifunge base kwa ajili ya kumkuza. Kuna lari siku tatu lakini yana kudaisha do. Vile kinasema Milan, unataka kupatia kazi, hata wamekulipa chuani, kulipe so, wejifurahie, kuende mtaa. Mimi kupenda kazi yangu, nakupenda makasi sana, so sitakange kuwakosea.